Basi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo tunakuja kupata kwanza pale mbo fulani kikosi cha kiwana polisi kilikuwa kwenye mkutano huku wakijadiliana hapa na pale watafanya nini. Mwanzo kuna document fulani ambazo zilifaa hapa basi kumshtaki jamaa fulani ambaye ni tajiri sana tena zaidi ambazo zimeibiwa. Na kwa hivyo wana polisi walikuja kushindwa watafanya namna gani, kisa na maana hapa basi bila shaka pale zile documents zimeibiwa. Na hapo ndipo walikosa otherwise, ikabidi waweze kukomboa masenari maset ambaye ataweza kuwasaidia kupata hapa basi zile document. Jina lake original hapa basi bila shaka para ukipenda ni Andy Lau arkondra picha kama vile the switch. Andy Lau mwenyewe basi ndiye huyo dogo, wapenzi watazamaji, is a private detector. Yeye anafanyaga kazi, yeye ni mercenary, anakomborea kwa hapa basi na serikali. Ni mercenary lakini anafanyaga tu hapa basi vibarua za serikali. Na kwa hivyo aliweza kupigwa mwashiriano na akafahamishwa hapa basi bila shaka pale serikali inahitaji usaidizi wake. Kisha na maana hapa basi kuna document ambazo zimeweza kuibiwa. Ripoti kamfikia jamaa wetu Andy Lau, amekombora sasa na serikali kuweza hapa basi bila shaka pale kuzikomboa zile document. Document zimeweza kuchukuliwa na kikosi fulani cha kimagaidi, gaidi ambaye hapa basi bila shaka pale hataki kuwekwa ndani. Document ndizo hizo. Jengini anafaa kuwekwa ndani kwa makosa ya uhalifu na makosa ya wizi, unajisi na utekaji nyara, hali kadhalika unyanyasaji wa wanyama, kunyanyasa mnyama, kumnyuma mnyama haki yake. Kwa hivyo ni mtu ambaye ako na makosa mengi zaidi. Kwa hivyo mudhee mwenyewe ndiye huyu. Lakini sasa evidence yote ameweza kuinyakua kutoa kwenye kituo cha wanapolisi. Ripoti yote yenye ilikuwa imetayarishwa ndiyo hiyo. Sasa alikuja akafungua safe, na hii safe anaweza inaweza funguliwa tu kwa maneno yake. All right, akafunga ndio jisimbo kamwenga. Nobody can open it. Akona majengili wake, hakuna mtu anaweza fungua. Lakini right on time, nani alikuingilia? Andy Lau sasa. Andy Lau ametumwa na serikali kupata zile document ili mudhe waweze kukamatwa na kuwekwa ndani. Hiyo ni evidence. Document walikataa zichukue. Andy Lau. Andy Lau. Akawanza sasa. Andy Lau akawanza hizo document. Ndizo wanataka. Mudhi akafunga na akachukua funguo. Cheki maneno. Andy Lau. I need that file. Babara ya tunataka file. Sio hadithi, nataka file. Siongeagi na watu sana sana. Nataka file. Andy Lau. Andy Lau yuataka zile file. Andy Lau anataka zile file. Na hacheki na mtu. Ndotue. Doniko. Masenari. Lakini analeta masenari, analetia nani masenari? Iwaitwa Andy Lau. Washalada. Document. Kagogwa makagari. Da makagari. Kanyamba uhai. We, idhi kanye. Wana polisi wako wengi. Basi. Huyo akaambua sikiza. Jamaa karekodiwa akiongea. Kamwambia Andy Lau sikiza. Na Andy Lau amekuja hapa basi na jukopaye wake kwa jina la Pan Chang Chin. Pan Chang Chin. Huyu ni jukopaye sasa. Lakini mudhe alimwambia hakuna proof yote ya kuniweka ndani. Mimi tu ndiye naweza fungua hizo document.
Si wewe tu ndio unaweza fungua hizo document. Sio mimi tu ndiye na mimi tu ndiye naweza toa hizo document. Hapa kuweze funguka pengine ulipue. Ale chipe kwa tonero. Kwani si tutafungua tunafungua master key. Ati master key. Hapa hapa funguliwi na master key. Go. Mimi tu ndiye naweza fungua. Ai, unajuaje ati hatuwezi fungua? Si tutafungua na master key. Go. Akambu unajua kunaweza kuwa na mtu. Mimi najua hapa basi ni maneno gani natumika hapa. Wewe uko na msaliti. Ati msaliti. Alikuambia mtu anasemaga aje? Nitana je. Sin wewe mimi najua kufugua hapa. Nini? Usiposema mimi mwenyewe nisiposema hang hung hang. Na wacha ngonda chiga. Ai ai. Wacha mchezo akamwambia wacha mchezo. Mimi tu ndio niko na maneno ya kufugua hapo. Okay. Sika. Kwa hivyo hatuwezi fugua, okay. Nimerecord, weka kwa computer. Tengeneza sauti yake, aseme venye ambavyo anafaa kusema. Wang. Hing. Wang. Hing. Hong. Soi. Ya uche chok zaidi lok soi. Ikajifungua. Kahie. Nini ni wachawi? Sio uchawi, ni kutumia akili. Sauti yako tu ndio inahitajika, maneno yenye unafaa kusema umeshasema tayari. Kwa hivyo tunafungua, tunachomua file. Aya, wewe, kisha wewe, olala yala. Ni pahali anakuja kupumzika sasa huyu jamaa wetu Andy Lau. Baada ya kufanya kibarua, alikuja kupumzika hapa basi kando ya beach. Huku akikunywa kamnyweso na kadhalika. Akuwa amejilaza basi anaenjoy. Wakuwa na chukopa yake kwa jina Pan Chang King. Pan Chang King, wewe! Akona waipa hapa basi kwa gagus. Kisha hapa basi mkuu wa wanapolisi aruweze kukuingilia. Mwenye anapatiaga Andy Lau kibarua. Hatakagi mamanzi wawaone, wamuone, jue ni mtu stingy. Hatakai kununua kitu na akona pesa. We, Hey. Pole pole staki mamanzi wanione wataanza kusema wanataka kupewa kitu. Ndio hiyo sergeant amekuja. Sergeant tupewe nini sergeant? Okay, ndani kila mtu akunywe bili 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 alafu nitawaambia venye mtafanya baadaye. Jamaa wetu akambwa. Shukran. Check imeletwa. Amefanya kibarua kwa hivyo kuja kuletwa check. Mwanzo hapa basi ameweza kupatia wanapolisi ile file. Please. Ala. Hata hivyo wanapolisi hawatakagi huu jamaa wetu afanye kazi wanapolisi. Mwanzo sasa kama sasa alileta file, polisi itasema niye ndio iliweza kuchunguza na ikapata zile file. Kwa hivyo sifa itaenda kwa polisi, lakini kazi ilifanywa na Andy Lau. Mwanene si utakunywa moja? Ams. Ah, pana. Okay, kuna ni kulipie. Kama ni ya kulipiwa. Uwedo upata kaparo. Umuabi apike mayai bili. Juu yake awekere mayai ya bata mzinga. Alafu aweke sukuma. Alafu ikuja na ugali. Haya, punde si punde, jamaa wetu akaletoa barua ingine. Sasa mjua! Mamanzi wanasema wamekunywa. Hapana, uone niko busy hapa, niko kazini. Lakini sumewabia wakunywe. Na wanasema ati bado wanaweza kufanya kitu mzuri. Oh, kitu mzuri? Kifika ni kitu mzuri naweza enda. Lakini baro ilikuja kumfikia Andy Lau. Akafahamishwa na hapa basi mwenzake kwa jina la Philip Ko kuwa alikuwa kuru pande wa Ugiriki. Na kifanya uchunguzi kuru pande wa Ugiriki, aliweza kupata hapa basi presha kapare bidhaa fulani inajulikana kama vile Magic Cresto. Lakini ajabu ni kuwa kikosi cha Russian Mafia kinamfuata. Kwa hivyo anahitaji usaidizi wa Andy Lau haraka haraka. Anahitaji usaidizi wake Andy Lau mbio mbio. Jamaa kwa jina la Philip Cole. Tuchomokia raiza tukuja kupata sasa hapa basi huyu kijana. Huyu kijana anamuitaga Andy Lau uncle. Kidogo akona kadimu. Hii tuwana netuwa dhu kire nkangurai. Ha,
sasa wewe ulisema utanipe mate siku gani? Unajua sisi ni wadogo lakini bado tunajua kidogo hivi. Alikuingilia Steve the bully. Baba. Honga roho. Awe nilikwambia ukikuja na chakula yote ni yangu. Wewe ngoko igerera nitakugonga ndondi. Lete baka hii bag. Sura hii. Unaangalia nani na macho ine? Kakavunja woi. Kwa nini sasa unamfanya hivi? Hoyo gotora demo horaga huyu nitaishi kumchapa kila siku mwanoyo eh? Ona venye mimi nimenona. Bana chiza. Wacha anko yangu akuje. Sasa anko yake ni Pan Chang Ting. Ya. Nani nimekufanya hivyo? Nikiri akemaguta. Goja, sasa alikuja kapata mtoto. Ha? Nini? Mmesema unachukua mtoto wetu, eh? Hayo dima. Nitaambia baba yangu, ate dogo. Ndio feya. Babake kakuja diwa kwa uko pande wa nyuma, babake huyu Steve. Unaona venye amejaza? Yeah. Uko kama baba yako. Baba yako hata akikuja mimi namkojolea masikio, unasikia? Babangu hata babako mimi naweza mpiga kama mtoto. Uko na tabia mbaya kama babako, eh? Mimi baba za watu nagogaga kama darama. Wewe. Kwenda wewe. Kai. Yani wewe na huyu ni baba na mtoto? Wa. Oyo ni kijana wangu. Kipini mzuri sana. Hata nilikuwa nimeletea ice cream ndio akule hii mapafu. Hai, unasema ati utanikojolea masikio? Unasema ati utanikojolea masikio hata una adabu? Gogo zikavunjwa. Sasa andrao alikuingilia. We ni bona gogo zimeharibika? Ni jamaa mwingine nimechapa na hapo akaona wivu akavuja gogo zangu. Amenipigia magoti aje nimsamehe. Dikera murumene. Mimi ni mbaya sana. Aya, hakutaka kusema ametandikwa. But all the same, jamaa wetu hapa basi andenao aliamua ataandamana na wao kule upande wa Uingiriki. Kumbuka hapa basi amealikwa kule upande wa Uingiriki na Philip Coe. Akafahamishwa hapa basi Philip Coe anahitaji usaidizi wake. Philip Coe anahitaji usaidizi wake. Mwanzo ameweza kudiscover bidhaa fulani kwa jina la Magic Crystal, lakini majangili wa kuchoma kwa upande wa Russia wanataka kumnyang'anya. Wa! Ala! Sasa alikuja na chokopai wa Uingiriki zaidi. Kwanza walikuja hapa basi kwa museum. Mwanzo Uingiriki kuna sites mingi zaidi basi ya mambo ya zamani na kadhalika, kwa hivyo walikuja kujionea. Pan Chang Ching, yule chokopai, kijana wetu hapa basi Pin Pin, huyu mtoto anajulikana kama vile Pin Pin. Hali kadhalika basi na jamaa wetu ukipenda Andy Lau. Wa! Walikuja kujienjoy. Mwanzo huku ni sehemu ambazo basi bila shaka pale kuna sehemu mingi zaidi. Mbele ilikuwa ni mara yake ya kwanza tena hapa basi jamaa kama ujo kupaya. Hali kadhalika bishi jamaa wetu Andy Lau kuja raizi upande wa Uingiriki, yani Greece. Ukipenda maridari pose kibisha. Basi ikawa ni vivyo, walichapa maraundi, wakaenda hapa na pale, wakaenda sehemu tofauti tofauti huku wakijienjoy. Lakini utastukia kupata hapa basi kuna wanapolisi kama vile Alan wa kikosi cha Interpol wakiwa na Cynthia Rothrock. Hawa ni wanapolisi wa kikosi cha Interpol. Wamekuwa sasa bila shaka paro wakiwaandama na kuwafuata majangili wa kikosi cha KGB wakitaka kuwaweka ndani. Kumbe nao wana KGB wanafuata hapa basi bila shaka paro jamaa wetu Philip Coe. Wanataka kumnyang'anya ile Magic Crystal ambayo yeye mwenyewe ameweza kudiscover. Wa! Majangili wakiona akina Cynthia Rothrock wanahepa. Na wakina Cynthia Rothrock wanawafuata. Mwanzo hichi ni kikosi cha kigaidi ambacho hapa basi bila shaka para na kikosi cha magaidi, materrorist kuchomoka kuro pando Russia.
na kinafuatwa kwa ukaribu zaidi basi na kina Cynthia Rothrock wakiwa hapa basi na Alana. Jumwa wetu nae walikuja raizi wako na Jokopai pamoja na kijana wetu hapa basi Pin Pin. Maridari pozi kibisha. Na huyu Jokopai ni Jokopai wakabisa. Yani Jokopai ni kumaanisha mtu ambaye ni fala, yani fala fulani. Hao walikuja kujionea Fort Jesus ya uko. Unaona? Kila pahali kuna Fort Jesus yake. Sasa hii ni Fort Jesus ya uko upande wa Ugiriki. Fort Jesus ya uko. Haipa. Ni bidhaa fulani basi ambao ni ya zamani kabisa. Ala. Washalala. Keito. Ha, waliendelea basi kuchapa raundi. Jokopai akisema huku siwezi toka kabla sijapata dem. Miaka mingi sijapata dem. Akachungulia. Akakagua. Jokopai akachungulia tena na kuchungulia na kuchungulia. Kidogo akaona kadem. Basi nilijua tu Mungu atalipatia bibi nikiwa huku. Angalia venye kakoloni. Okakogea mutumia. Mtu anapataga bibi namna hiyo. Cheki chelo. Cheki kati ngati. Cheki ngati ngati. Ai vavara yu nongi nyande mulese. Uyu nongi nyande mulese. Wewe, hujui Kigiriki utaongea lugha gani? Chima. Hei, jomkota hii. Nitaongea lugha ya kimataifa. Sasa ati lugha ya kimataifa ni kuchora love kwa ukuta. Ambia aonyesha manja na mpenda. How are you? Hajui lugha. Hajui Kigiriki. Alikuja kachora kilavu kikubwa. Sasa kuonesha huyu manzi ati yako na mapenzi kubwa kabisa kwake. Unaona? Kuonesha huyu manzi yako na mapenzi kubwa kisha kaficha namna hiyo. Sasa kube hapa naye ndiye huyu Dhobi. Dhobi alikuja akachorea demu yake ati I love you my dear so much. I love you. Dhobi kumaliza kuchora. Bas afisa akakuja. Wewe unaenda ukichora chora hapa. Wewe ndio tunasiku unaitwa Dhobi eh? Unachora hapa. Weka hii kijana ntani. Ye Dhobi na demu yake. Sasa punde si punde demu yake sasa kuona hivyo akaficha. Unaona? Kumbe polisi hakuenda akakaa hapo. Yes. Kuchora kwa ukuta unawekwa ndani. Kumba yule manzi na yeye, boyfriend yake alikuja ndiye huyu. Masharia thundo inioro. Masharia thundo inioro akachukua demu yake, Dhobi akawacha namna. Aba jamaa akawacha sara kama hiyo, Dhobi amewekwa ndani kwa kuchora. Kwa hiyo ni kumaliza naye jamaa wetu, hapo si atawekwa ndani kwa kuchora. Kwa hivyo, jamaa wetu Jokopa akaamua kuepa 1 2 3 kwenda kuepa akaona ataonekana akarudi akaficha. Akarudi akaficha 1 2 3 kwenda kuepa. Yule mwingine alikuja. Ah, kumbe tumega ile nyingine tani na wewe unakuja kuchora hapa. Enyewe unajua ni dei henya. Akaumeria mbio mbio. Kumeria mbio mbio. Sasa kabidi endao aende akamsaidie. Endao kufuata akamsaidie. Kumbe naye ni wakati Philip kwa anaingia. Unaona? Avarai. Naido. Ja, hindi. Makeji bi wananifuata. Okay, sawa, fanya hivi, niko kwa nyumba fulani ndipo nimekoboa ndipo nilalala. Wewe utanipata kwa hiyo nyumba. Acha nikasaidie. Acha nikasaidie. Sasa endelea wakatomoka kwenda kumsaidia hapa basi bila kwenda kumsaidia jamaa wetu hapa basi Pan. Unaona? Pan Tang Ching. Kukaingia majangili. Andilao alifaa patane hapa basi na Philip Ko. Mwanzo Philip Ko anafuata na majangili. Mwanzo hawa ni majangili shasha. Wanajifanya polisi lakini wao ni majangili. Lakini wana polisi wenyewe sasa ndio hawa. Wamekuwa kufuata wale ma KGB magaidi shasha. Alan Yosef. Na Cynthia. Huku hapa basi bila shaka paru wakamdanganya Philip Ko. Wakamdanganya Philip Ko watu wao ni polisi. Siba. Yori mo hiyo sio lugha ya tunaogeaga na polisi. Jongo. Yeye sio polisi. Lakini wakamwambia hii itafanya tu ya polisi. Walichomoa bunduki. Andilao naye ashachotea wana polisi. Mchezo wa polisi bibi stakagi. Kufika hapa Andilao akaona Philip kwa mefoto na majingili. We. Niwapata kwa nyumba. Fasta. Pane mwini. Andilao akaona sasa hapa kazi imepatikana. Na utamu wa kazi yake ni kuchapa wanaume. Kina Cynthia wakawaanda.
Andilao na yeye akaingilia. Cheki. Vidipko akahepa. Kitanze sasa. Baina ma KGB wanapisia ni Cynthia Rathrak wakiwa na Alan Rutikano washa kuingilia sasa hapa. Basi bila shaka para wakipenda Andy Lau wa uku upando wa Uingiriki kawa sasa ni kitanzi. Cheki maneno wa ada yesh Filipko. Sasa chenye kinahitajika ni hii briefcase. Mwanzo ndani hii briefcase kuna magic crystal. Kuna magic crystal yenye Martians wanataka. Kuja hapa. Kimemia dhuru wali. Kimemia dhuru wali. Aka. Inda. Kimemia dhuru wali. Kimemia dhuru wali. Inda. Kimemia dhuru wali. Wako kado. Kimemia dhuru wali. Anagongwa vita venye ujawayona. Kimemia dhuru wali. Kimemia dhuru wali. Kigirisa kikukufa, stai kubaya. Ndiyo hiyo kifu inakuja, stai kikukufa. Sitaki, lakini nimekupa. Akadedi. Na yeye Cynthia Rathrak. Cheki kumeria yenye na umeria shasha. Rathrak. Cheki kumkamata yule jingini shasha. Nyinyi ni wana KGB. Tuwajua nyinyi ni majingini. Filipko na yeye akisaidiwa anaumeria. Sasa majingini waunda plan. Moja afuate, mwingine akabidhiane na Cynthia. Na ni masinari hawa majingili. Hawa majingili ni kuchumoko upande wa Russia. Ni masinari ni hata kubwa tena zaidi. They are KGB Russians, a deadliest mafia. Cynthia. Wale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 l
Kabithiana na lile jitu shasha. Mosebi tairi. Mosebi tairi okabamano wa kibeti. Kona yeye. Philip kwa shasha. Miss jangili wekwa kando. Chukua moja. Akachomua silaha. Chunga Philip Ko. Philip Ko. Akanyanganywa briefcase. Na kuwekelewa hawa we. Tutaki mchezo. Ha, nikawedo. Amenyanganywa hapa basi briefcase jamaa wetu Philip Ko. Lakini right on time. Unaenda na briefcase. Unaenda nayo wapi? Hamna paha. Unaenda. Wewe. Wa. Ai. Chika manino. Chukua mavuri. Bas. Endilao ni nani? Mbele ya jengidi. Andilao wakakachomokia. Staili gani? Huku na isindia basi bila shaka paro pana mwingine yuko puwa kabisha kabidhina na lile jitu. Mosebi tairi. Patwa moja. Cynthia. Rathraka. Wala la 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 la. Rothroka. Jengini. KGB kitu gani? KGB. Iruwa jengini ni hatar kubu na suke sasa huu ni marashia. Patu wa moja wekwa kando. Jamaito. Asanta sana. Moka uga. Habari sa yuwas. Philip kwa kachukua briefcase yake. Owe. Unipata kwa nyumba fulani fulani niko kwa building fulani. But sasa jengine na cheza sasa na umeme umefika tayari. Waya ya umeme imefika tayari na iso mungoni jama wato kuja kibande mwanoyo. Unachezo mimi na kuaga waya ya umeme. Na siku chapi hii ni kukuntani ya nani. Kuna vita umebakisha. Hawa na waka kuja mbio mbio. Kwenda kuwa vahamia ayi mevujika kiki. Nedako dha mtu siyo uruwe. Nemekao kawiyo mtu vibaya sana. Kujeni. Wala kukta yin. Interpol Police. Na tunajua wewe ni masenari wa serikali.
Mwari. Kitu tunataka kukuambia, tunajua vizuri zaidi Philip Kone mwenzako. Lakini umuambie maisha yake iko hatarini. Kikosi ambacho kinamfuata ni kikosi ambacho basi ni kikosi cha kimataifa, kikosi cha kigaidi cha kimataifa. Na kwa hivyo umuambie aweze kuhudhuria hapa basi afisi zetu tuweze kumsaidia kwa ulinzi mbele Marashians wakiongozwa na Karov. Karov ni mdedri sana. Umuambie best yako namna hiyo. Chaulecho Andy, wewe mimi ndo ngani hapo? Yuko kendo wali muomba aweza kuwasaidia mwanzo, wanamjua Andilao, wanajua Andilao ni hapa basi msaidizi wa vikosi vya kiwana PC. Kwa hivyo akadai ataweza kusaidiana na wao. Wakati ambapo jamaa wetu Philip Kware kuingilia kwa lile hoteli ambamo alifahamishwa basi aweze kudunda na jamaa wetu Andilao. Unaona, alifahamishwa kujara zenye wizi hapa ni pambapo Andilao anapolia. Lakini yule jamaa alikataa kumsaidia. Mean sir, what can I do for you? I'm looking for Andy Law. Can you tell me his room number? Sorry, I can't tell you. I can't tell you. Ni sheria basi ya watu wa room. Ah, mimi najua pahali yako. Kumbe ni jangili. Nitakupeleka baka kwa nyumba ndani. Enye amekuwa rafiki yangu, hata tumekuwa tukikurania ugali na yeye. Yes, in fact ananunua boga na ananunua ugali. Akinunua kitunguu na ananunua dania. Tumekuwa marafiki sana. Huyo jamaa atatunasa. Lakini kidogo hivi bunduki. Pigwa risasi. Ni jangili huyu. Alijifanya rafiki yake Andilao. Naye Philip kwa akajifanya amekufa. Cheki. Jangili. Wachana na briefcase. We dragu itaginya rilo. Nina kunyoga hadi wakati utakufa. Wacha kuninyoga nitoke tuoge. Wacha kuninyoga. Wacha kuninyoga. Nyaba uhai. Nyaba uhai. Akanyaba uhai. Kumaanisha akakufa papo hapo. Pap. Kufa pap. Karash. Lakini jamaa wetu wako na risasi. Sasa ni porchiki akaona hapa ni palikuwa ameambiwa hapa basi bila shaka pale Andilao alipo. Kwa hivyo kama kutafuta jumba lake Andilao. Ala. Sasa ni wakati wanafika na wakati wametoka outing. Pin pin. Jokupai hapa basi Pan Chan Ching na Andilao. Wanajienjoy zaidi hapa basi. Kumbe sasa wanakimbizana. Kijana akafunga choo akajifanya anakunia. Joko Pai Pan. Waya honka pa. Hai. Woi kwa choo kuna mtu na venye nasikia kukunia. Woi negwe mera wa mbothe nita jifunia nita. Wee. Niko hapa. Huh? Nani yako kwa choo? Hakuna mtu. Akula mtu. Ah! Oi nasikia kukunia. Woi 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 woi. Ah! Hai na kukunia nasikia. Akatoa uruaru. Ah, akagusha rodhuri. Kina kaona. Si nikunie nusu hapa, juu hicho ni bili nikunie moja hapa. Na hiyo gile nikunie hapa wa be wa. Eh, niwe nilikunia kwa choo bili. Ah. Oh. Iyo rodhuri ni tamu mtu akikunia. Kumbe naye Philip Ko alikuja hapa akasikia mtu. Akaanza kumuitisha usaidizi. We. Akaona mkono. Wee, gai mkono. Gai oi mtu anataka kuona mafi yangu. Wee, gai kuna mtu anataka kuona mafi yangu. Wee, gai. Nani mtu ambaye anakufa woi ngai wai wai Andilao. Ay Andilao kuja uone mtu anataka kukufa akiona mafi yangu. Amirana kwacho. Akwenda kwacho nikapata mtu ambaye kwanza nikakunia kwacho moja nikapata mtu. Sasa Andilao kupatiwa ile habari kuja kufika kucheki hakuna mtu lakini alipata matone ya damu. Kumbe ni Philip Ko aliona akiendelea kuporea hapa atahatarisha maisha yake Andilao. Kwa hivyo aliwacha hapa basi ile briefcase araizi, akachukua briefcase ingine. Ile briefcase yenye kuna magic crystal aliwacha hapa ndio hiyo. Kisha
akachukua ingine fake kuzubaisha majangili. Unaona? Juu hataki majangili wajue pahali ameiweka. Chukueni ndio hiyo. Huku kumbuka rapigwa rasasi na bado basi anavunja damu. Nena ngangana kuhepa, cheki maneno. Bado nangangana kuhepa. Oye ya, fira kushesha. Wala la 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 la. Mbele yake, nyuma yake, akakamatwa. Sasa baada ya kukamatwa hapa ni parikuja kuretewa mduzi kamili Korov mwenyewe. Sasa ndio huyu, jina lake original hapa basi ni Richard Norton, kiongozi wa hichi kikosi cha ama KGB. Ndio huyo MT. Akamwambia, mbona umeleta briefcase lenye harina kitu? Itimudonga ha? Iko wapi briefcase? Mwanzo chenye kiko ndani ya lile briefcase ni magic crystal, na Richard Norton ako na haja nayo mbaya mbovu, na ndiye kinara na kiongozi wa hichi kikosi cha Martians. Richard Norton alimwambia basi tutatumia kila kitu. Lakini Philip kwa akamwambia hakuna haja. Hakuna haja kutumia kila kitu. Kuja nikwambie. Philip kwa akajua huyu ni na mgonga kama darama za jeshi la wokovu. Okay. Iko wapi magic crystal? Lakini kidogo. Richard Norton ni wajimu nani? Akamvunja vunja mbavu. Ndiyo mga haichungo na mfongo vi. Unajaribu kutumia teknika ambazo mimi nazielewa. Itakufaidi na nini? Niambia pari magic crystal ilipo, ama nikufunje zile mbavu zingine. Iko wapi magic crystal? Iko wapi? Utaniambia? Dio nitakuambia. Dio dio. Kwa nyanya yako. Kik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 
Utaniambia upende usipende. Kuniambia utaniambia upende usipende. Sari chanotu na kade huu jamaa sikumua hapa basi mashindano. Ndiyo. Baka aweze kutoboa siri. Lakini kumbe wakati unaendelea kumtesa, akina Andy Lau wamerudi upande wa Hong Kong. Makusha. Wamerudi upande wa Hong Kong. Akina Andy Lau sasa. Mwanzo, Andy Lau alimngojea Philip Ko akumpata. Yeye sasa akawachana na sura za Philip Ko. Akaamua kurudi upande wa Hong Kong. Wakati huo huo sasa. Ndiye huyu dadake Andy Lau. Dadake Andy Lau ndiyo huyu sasa ufuata sana vipindi kwa Roninga. Sasa hapa basi huyu kijana wetu Pinpin. Pinpin ni mtoto wake hapa basi sister yake Andy Lau. Tuliona vitu mingi. Andy Lau ndiyo huyu sasa wamekuja naye chuko pae ndiyo huyu Pan Chang China. Pan Chang Ching. Andy 你翻译啱啦。咧，头先有个女仔打电话嚟俾你喎。呀，ni wakati wa kupika kwa hivyo hapa basi kila mtu afanya shughuli. Lakini Andy Lau akafahamishwa kuna manzi alikuwa hapa. Hii ndio address yake. Jina la huyo manzi ni Winnie. Alisema wende umtafute. Fana wapale. Wewe na jitayarisha kesho ni shule. Tika bana. Taxi. Okay, si. Wewe nisaidia hii bwana huyu. Kumbe kijana wetu Pinpin akapatiwa ile briefcase yenye iko na magic crystal. Unaona? Aya, ndio hiyo. Santa sana. Kaona nataka kutoa siri pa Zavarie. Akafungua. Kufungua, akaona ile magic crystal. Kwanza ikawaka, cheki. Inajulikana kama vile magic crystal. Ndio hiyo. Kuwaka. Kijana alizokabea. Wewe.
Nimekojoa kwanza aliangalia kama amekojoa. Oh bado. Akachungulia. Kijana wetu sasa akachungulia. Weshe. Na hii ndiyo tofauti ya mtoto mchaina na mtoto mubaruya. Ingekuwa ni mubaruya, katoto kadogo nasikia, uhandi fuana hujeni hapa fuana, fumatu yote o Jehova wanyonyi, mrembe watu fuote fuana fukakamega kucheni hapa fuana fumione kofi kitu. Lakini huu kijana hakuambia mtu. Akachungulia, haongei hapa basi haambii mtu yoyote. Lakini alistukia basi ile maji Kristo inaongea. Ikamwambia basi haitaki mtu yoyote aweze kujua. Ile maji Kristo inaongea sasa. Vuge. Wewe. Niko peke yangu. Ai. Tangu lini ukaniambia uko peke yako? Kwani mnakuaga na nani? Unaficha nini? Hakuna. Unaficha nini? Jukupaya namuuliza. Hakuna. Kukwenda kucheki, ikajificha. Iko hapo. Ni magic Kristo. Iko hapo lakini jukupaya haioni. Unaona? Iko hapo ndio, lakini jukupaya hakuiona. Mpaka sasa kijana akaiuliza mwanzo mpaka inaongea ile magic Kristo. Kijana akaiuliza umefanyaje basi huyu hajaiona? Lakini akamwambia mimi ni magic Kristo. Naweza fanya anything yenye naweza taka. Kitu sitakagi tu ni mwizi. Lakini naweza kufanyia kila kitu ambacho chenye naweza taka. Okay, kijana akamwambia basi tufanye hivi tuwe marafiki. Hilo mtoto tu ni mtoto. Akaambia maji Kristo, toa mkono wako tuwe marafiki. Basi mimi niti kodogo ya kustaki mambo yako kama utoe kidole. Sasa ikabidi maji Kristo weze kuchomoa hapa basi kwa kidole. Wakaweza kumake deal, watakuwa marafiki. Na kijana ataificha hii maji Kristo, nayo hapa basi itaweza kumsaidia. Wakamake deal. Kijana asiambie mtu kuhusu hii maji Kristo. Hiyo ndio deal wamemake. Kijana asiambie mtu. Tutomoke ala hizo, tukuje kupata haba si bila shaka pare. Jamaa tukwenda kupark gari. Kumbe kuna jamaa fulani kwa jina la Lau. Wewe, nikuona uone nataka kupark. Lau. Mbona hotia? Kamwambia kwani ujui mambo ya hapa? Jamaa wetu akajam. Tawa amigo. Wewe. Sasa Lau aliamua kumzubaisha jamaa wetu. Akamwambia hapa watu wawekagi gari juu vitu zinamwagagwa kutoka juu. Zinatoka juu zinagonga gari. So usiweke gari hapa, peleka gari huko mbele. Asante kwa kunisaidia. Sasa anaona ati ni mjanja, ati ni staili ya kutafuta parking. Ni faro utajua hii ni tao. Lakini kidogo vitu zikatoka juu kweli. Zikagonga dinga lake. Mwala nikana iwa igoro. Mkani. Kumbe yule jamaa kwa jina la Lao anakatiaga manze kwa jina la Wini. Na Wini ako hapa kwa gym. Na hapa ndipo nakwambia kuna tu demu tu ingine ni tu mama lakini abana machizo. Are you Wini? Wahai Molini. Wini samheka. Mi naitwa Molini. Ni manua. Wini ndio huyo. Wini sinje. Wini, nilipata habari tu unataka kuongea na mimi. Lakini kumbe Wini ni sistake Philip Ko, anataka kujua story kuhusu Philip Ko. Na huyo Wini ndiye manzi ambaye yule jukopaye kwa jina la Lao anamkatia. Mwenye gari lake liligongwa. Anakuwa boyfriend wa huyu manzi lakini manzi atakagi story zake. Kujukoge. Sasa manzi anataka kujua story kuhusu Philip Ko. Mwanzo anahofia uenda Philip kwa basari kufia kuro pano Ugiriki. Kofanya nyaule ilo. Hamza kivira. My dear, nimechorua kuja kukuona. Pole sana vitu zijagukia gari yangu. Kuchekia kona ndirau. Niki nugu inoeneka woku. Hii nugu inafanya nini hapa? Andy. Mambia hui anaitagwa ndirau. Cheki saramu. Kwa mzuri sana.
Jisasa huu ni manzi yake. Ok, huu nae ni jamana ni takaga. Mimi ni boyfriend yake. Nasikia ok. Andy ya. Andy. It's Kenya. Lai wensamsina. Ok, wache ni badilisha manguo. Kuja tuoge. Kuja tuoge. Favarai. Unajua mademu ni wegi. Favarai, wachana na huyu ni wagu. Hatakagi watu kama wewe, anataka mtu kama mimi. Kila siku anakula chips, anakula kuku. In fact hata umwezi. So tafadhali tusishidane, wachana na yeye. Nisibu tuombele hucho ni hinyani. Okay. Wewe ni lawe. Wewe mbutu. Nikitaka mtu nimetaka. Sawa. Lakini punda si punda kule kuingilia majangili. Andila wakawanza. Sasa na huyu atiri onekana ni mdedile. Kuruka na kamisi. Ata nataka kuonesha manzi ye ni mdedri. Nimegogwa juu ya mapenzi. Ok, huu sasa pengine asaidio. Hapana, msinisaidie, mimi najua vita. Unajua vita gani? Kwenda kuepa kikosi cha kimagaidi. Wanataka kumteka nyara manzi hapa basi juu. Wanataka kumrazimisha basi brothake aongee. Majangili wengi wametuma basi na Russian Mafia. Sasa na jamaa wetu Andilao ni nani? Aliwanza. Check in. Majangili shasha. Ajabu ni kuwa wako na jokopai. Baba, mimi nitawagoga vita mjayona. Nitawagoga. Inda. Tumia. Unagonga nani? Chokopai, chokopai, chokopai. Huu pia ni chokopai. Lao! Akaona kama amekatwa miguu. Woi, miguu yangu. Kumbe ni kiatu. Haya. Sijakatwa. Tokeni. Selena. Kawa ni kitanzi huko shasha. Lakini Andilao anawapeleka kuwapeleka. Cheki. Andilao. Hacheki na wao. Kikosi cha kimagaidi kimetumwa basi na Richard Norton. Kikosi cha kimajingili kimetumwa na Richard Norton. Kimteke nyara sistake Philip Cole. Andilao. Andilao. Andilao na yeye ni nani? Akambia manze pando pando wa juu. Pando pando wa juu. Rusha manze na juu ya gymnastic. Lakini manze kufika pando wa juu. Majangili. Akosa. Woi. Lautana yeye. Lauta. Karibu kumalizwa. Lauta. Mbaka Andilao wanakuja kumsaidia. Kwa lile James sasa. Lauta amiunu wa wao. Kwa bibi yangu. Andilao kuona majangili watayepa na manzi. Akaruka. Mwanzo ya kona experience. Ruka na kuanza majangili. Wa. Pepite wa majangili. Wote na kuwa kwa manzi. Pole, mimi ni kulipo tafadhali na kwa tulibara wache ni NWO sita huta inyona tena. Na joko pae wetu Lauta akaamua kuruka tiri yaonekana ni mdedri. Kuruka. Inda. Sasa kuwali kabisa kabisa. Niko sawa, niko sawa. Mimi ni mwanaume. Ni venye tu nimesahau ile saidi ya mwisho wa kuruka. Oi. Modi gai? Kaimisi hadi nyumbani nitaenda kwenyu. Sijui utaenda kwangu. Kwenda wewe, nani anaenda na wewe? Ndio. Twende kwenyu jumagaidi atanifuata. Oye. Okay, ni sawa. Nyumba yetu ni kubwa. Okay, hata mimi nitapigwa juu ya huyu. Twende kwenyu. Unaonaje? Okay, sasa imagine yeye ni jamaa, sijumanze anaenda kuwekoa ulinzi, pia yeye amuandame, amfuate. Kumbe naye mama alikuwa anaona kipindi basi, imembeba hadi analia. Oh, nataka ice cream. Enda waambie Pan Chang China kupatie. Mungu jimami daddies. Sasa alienda kwa Pan Chang King, akamwambia nataka ice cream. Sasa hapo sikae. Ni kidogo sana ice cream huku, ni kidogo sana yako ni hiyo yote. Oh. Oh guy, woyo ice cream zile zote tununua. Wewe utakula kadogo jueni mdogo. Lakini yeye akawacho na ice cream sufuria, sufuria mzima. Kijana wetu Pin Pin. Kai woye. Yani ananipatia haka katone kamoja ya nakula yote. Nimeenda kuambia Magic Christo. Sari kuja kuwa na uzuri. Magic Christo baka inatembea ndio yu. Nini mba? Imagine nakula yote. Harafu mimi ananiwekea kadogo.
siwe ni majike muambia niletee yote. Iyo kwa pipo itaishiko mwase ya. Ok, akambia kijana nitamuambia lete bora wa usionge. Sawa. Okay, sawa basi. Magic Christo ikafanya miujiza. Pan Chang Chin akareta yote. Wewe mtoto nimeona ukule yote. Wow! Wewe ni mzuri lakini aliambua asiongee. Kwenda kuchukua. Wewe nimesahau wewe ilikuwa ni yangu ya kukula wewe. Kwenda kabisa. Kaye. Hata wewe Magic Christo uko na wana. Lakini akamwambia wewe ndio umeongea, hukufaa kuongea, angekupea yote. Hai surutu basi. Lakini all the same hapa basi Andilao amekuingilia hapa basi na Winnie wakiwa na Lauta. Lilao wei. Katia, lika Winnie, lika Lausan. Kwa di hola na yu jirang ya ka. Fu ying, fu ying. Siu ka, siu ka di mlen gan fong siya. Wee, tutafutia rumu moja, tunaweza rara moja na huyu. Haki enyewe tafuta moja, juu huyu ni ataenda. Wee, hapana, tafuta biri kila mtu yake. Sasa ni biri ama ni moja, ni biri. Okay. Haya, sawa sawa. Yep. So walikuja kutafutua nyumba basi kila mtu akatafutua nyumba yake. Sisi tutaenda kwa nyumba moja, mkuu na nani? Yeah. Manzi yako ni hii. Tupelekea moja, wewe na yeye huku ni huko. Kai situ nipatiwe hii kwa karibu, hapana hiyo ni ya mtoto, hiyo ni rumu ya mtoto. Le, chini kiwe ande. Pin pin? La. Ule anaitagwa Rao. Galo. Na ule anaitwa Winnie. Hey. Rao anakaa mkorofi. Oh baba, eha. Ti mkorofi. Ha? Mimi napenda sana kwanza kucheza na watoto. Nashika watoto kama we na kufunya. Nani mkorofi? Wee, wachana na mtoto. Wewe nita kusema. Haya, manza kaenda kulala. Sinikuja tu. Wee, nisiwahi kuona kwa rumu yangu ng'ombe. Uyo, ataona, ataona, ananifunya. Okay, nenda ukalale kijana. Uncle, bye. Haya, kijana kaenda kulala. Sarikuja kambia Magic Christo, kwa nini uyo ananichuna, kuna tabia abaya, tabia abaya, tabia abaya. Punde si punde. Ndiyo ujaza tena hapa basi bila shaka pare Pan Chang Ching. Ama siyo Pan Chang Ching yule Lao. Wee. Shikai mia moja. Isapie. Uwache nipite kwa hapa, nikachugulia dim. Sawa. Usiambie mtu, kesho ununue mandazi. Kai, kwa nini anapita huko? Uliwa. Kamwambia naenda kufanya mambo mbaya. Kai, anaenda kufanya tabia mbaya, tabia mbaya. Anaenda kufanya tabia mbaya, tabia mbaya. Aya, kakuja kuchungulia manzi. Lakini sasa Magic Christo ilikasirika juu haitakagi mtu anafanya tabia mbaya. Okay, sasa ikafanya illusion, ikafanya miujiza. Sasa Lao akaingiwa na miujiza. Kuingiwa na miujiza, akaanza kuona yake. Cheki. Kuchungulia manzi. Sasa haya ni mambo yake anaona. Akaona manzi sasa ati amevua nguo. Wabe sasa nitaona nyonyo. Alafu ati sasa manzi akaanza kuvua ngozi. Akaanza kuvua ngozi. Hii sasa ni illusion. Hakuna kitu kama inaendelea, ni Magic Christo inafanya. Ati manzi akaanza kuvua ngozi. Jamaa tu akastuka. Akaona kama ni ghost. Akastuka akatoroka. Konga chini mbaya mbovu. Manza kashido haya na huyo. Aligonga chini mpaka paka jichora kamtu kengine. Atimaya akarudi akaenda kulala. Hiyo umemfunza ni kidogo, mfunze adabu kubwa. Aya, Magic Christo kamwambia kijana itamfunza adabu kubwa. Sasa Magic Christo ilimfunza adabu kubwa namna gani? Magic Christo iligeuza jamaa mikono ikawa miguu. Adama kuamuka miguu, mikono ni miguu. Gai, kwani mikono yangu imekuwa miguu? Ayae, mikono ni miguu, miguu ni mikono. Kaye, Dinsa? Iko aje?
Ah, najua nikuota ninaota. Nikuota ninaota, wacha nilale. Hii ni ndoto. Akalala. Ai. Kuamuka akaona hapana. Kapare mnasamaga kuota hii sio kuota bana. Mara kile magoro ginya mara kinuka. Hii ni miguu mpaka inanuka. Punde si punde manzi. We. Amuko kakunywa chai. Nitaamuka tu, nitaamuka. Akaambua polisi wako hapa kutuhoji kuhusu venye tulivamiwa. Waambie ninakuja, ninakuja, ninakuja. Sema yisa. Ni ukuja haraka ama niwaambie wakuje? Ninakuja. Wacha niwaambie wakuje. Usiwaambie wakuja hapa. Guys, sasa wameambiwa wakuje hapa na jamaa miguu ni mikono. Anavalisha mikono viatu. Sasa atafanya namna gani? Na anasikia basi watu wanakuja. Na mikono ishakuwa miguu. Na hataki watu waone. Ui, tabia kuchungulia ni baya. Wana kutoroka, kufungua mlango aje atoroke. Ndio hao wamefika. Ui, sergeant amefika, nataka kuwahoji. Kama ni tena msingopanya ngala. Nataka tuhoji jamaa tujue mlivamiwa namna gani. Nataka kuandika statement. Sasa hawa kuingia walistuka. We. Ni nini? Ni urako. Mastairo tizi gine noma sana. Muru urakiri muru muna toa iku gudha wana muno. Yani huyu mtu si ni mubaya sana, anaweza kukugoga videdri. Mse. Kabu oke. Wewe ogea na yeye muhoji. Mkono diyo hii. Hii diyo mikono ya kusalimia. Iga. Ni mazoezi. Diko. Okay, nataka kujua wale watu waliwashambulia. Sijui na sijui. Panya njinge kwa Huu mtu anakuwaga kama kisarani. Sasa anasema hajui na tulivamiwa tukua na yeye. Oh. Okay. Nilipata habari majangili waliwavamia. Nataka hakuna. Iman. Mimi hakuna kitu ninajua bye. Nata? Wachana na yeye, mimi nitaenda na nyinyi nitaandikisha statement, wachana na hii ng'ombe. Hapo lele. Sasa afisa alisahau na kofia yake. Edeni. Anaelewa anataka waende. Kumbe amesahau na kofia. We, nimesahau na kofia yangu, acha nirudie. Sasa kusikia mtu anakuja. 180 degrees. We. Wewe basi unafanya mazoezi ingine deadly, hiyo yote ni miguu. Ni miguu. Okay, hata kama hujanisaidia nisalimie ni Eden. Sasa akasahau hii ni mguu, akamsalimia na mguu. Cheki maneno. Okay, tuonana siku ingine, Mungu akubariki. Haya. Yaani mguu unanisalimia na haya, kwa nini vita haya? Ndio, hii ni miguu. Haya. Yurako yako ni de. Wewe unaweza piga watu wengi sana. Mtu ai yurako sijawaiona. Hebu turudi shuleni basi, pahali Pinpin anapiganaga. Nimesema kila mtu alete mkate yake. Kidogo kijana wetu. Shaming. We Pinpin. Mimi ni Steve the Bully. Tunasikia tulikuwa Greece, uliniletea nini? Kijana hataki mchezo hapa, basi na ile bag. Wachana. Haya. Wakati ninaongea kuna mtu anaongeaga kwa hii shule, unasikia? Unasikia? Msaada. Guy, so nipatie nguvu nisaidie watoto. Watoto wanatadikwa na hiki jamaa. Bas, kakapewa nguvu. Kakapewa nguvu na magic Christ sasa. Wewe manono. Ate manono. Mimi unaniita ndio kuja hapa manono. Mimi manono. Haya. Aka. Inda. Oka. Aka. Inda. Kidogo. Manono. Shalala. Enforced sidekick. Wala. Paul.
Pole sana mimi. Oi papa yangu. Eh, huyu ndiye anabakisha kujeni watoto watakamwacha. Ikinikiawana. Papa leja huyo. Sijamgonga, hiyo ni kumsalimia. Ah, goja niamue kumgonga. Kai, asante sana Maji Kristo. Sasa ni aje? Edo mwabia kuja na mikata mingi na asizoe. We amka haraka. Amka. Kesho tutaletea kila mtu mikate tatu tatu. Sawa. Na usirudi kutesa wale watoto wengine, juu ni salamu. Nikiamua kukupiga utaona moto. Sawa. Okay, sawa. Wewe ni rafiki yetu lakini mikate tu. Wewe mikate mingi, mikate mingi. Atakuja kuletea watoto wote mikate. Alright. Yaitwa Maji Kristo na Maji Kristo bana machizo. Amna chukta humo. Jamaa wetu Andilao na yeye aliendelea kujitetea sasa kwa yule manze wini. Wana polisi wakadunda. Andy, nili yu lejo hanko. Wale jiru kalo fubei ma lejo, so yi fane tiucha. Nila ngo patong sindi ni kinko. Ha. Kinko. 最不喜歡用槍的功夫的警察 Hello? Alana kamuambia tumepata habari kuwa Korovu yuko hapa. Yani inamana basi Richard Norton Marashans wamefika tayari ara zanyewe hizi. Kwa hivyo tunataka usaidiane na sisi. Na zaidi tukuachia wanapolisi wawekea ulinzi. Lakini ndai hataki usaidizi wa wanapolisi. Yeye na jiamini hataki usaidizi wa wanapolisi. Wakachomoka wakiwa na wini. Lakini asiyesikia la mkuu huvunjika gurudumu. Mwanzo alionywa na wanapolisi Andalao hakusikia. Lakini punde si punde bishi wanapolisi wakakwingilia. Kikumanino. Ani ukipenda basi kikosi cha magaidi kikakwingilia. Alionywa na wanapolisi hakusikia. Sasa majanguri walidunda. Andilao ikiwemo sasa mdozi kamili wa majingili Richard Norton. Lakini ile shida inakuwaga na Andilao haamini ati kuna mtu yoyote hapa duniani ambaye anawezana na yeye upande wa mkono. Hicho ndicho kitu ambacho haamini. Unaona? Kwa hivyo Richard Norton alikuingilia akamwambia basi kama mnataka Philip Koa akiwa uhai, nataka ile Magic Crystal. Na ile wa hata Andilao hajui eti Magic Crystal iko na pipin. Hata Andilao hajui kuwa Magic Crystal iko na pinpin. Hofong. Gogan Fong. Ya, nenda unilete Magic Crystal. Iyo ni nini? Sijui kitu kama hicho. Ido tong. Akaambiwa ninajua vizuri zaidi. Philip Koa alikuachia hiyo Magic Crystal. Kwa hivyo kama unamtaka Philip Koa akiwa uhai, na najua ni brothake huyu manze kwa jina la Winnie. Kama mnamtaka akiwa uhai, munipatie hiyo Magic Crystal. Na nisipokupatia, juu hata siamini uko na Philip Koa, nisipokupatia unaweza fanya nini? Dikire moru mbono. Mimi ni mubaya sana naweza kukugonga kama darama za jeshi la wakovu. Utakunywa mate yangu? Tinikunywa mate yako. Andilao akaamua kumvamia. Lakini kidogo! Akagongwa 1 kilomita. Kai, hakuna mtu anakuweza. Wee. Ati hakuna mtu ananiweza. Hapa sio ile vita tunapiganaga. Hapa ni kutoroka. Andilao kaambia manze, hizi sio zile vita wanapiganaga. Hapa basi inakuwaga ni mambo na umenchilaro. Hapa inakuwaga ni mambo na umenchilaro. Mwanzo amecheke kona hizo mara bila life and death. Kuna pale amezoea kuruka. Andilao akacheke kona sasa hapa kwanza watu wa mikono wakatumwa. Kamba fashta akafungulia kwa dinga akaambia manze, sio vita, vita ni mingi tunapiga naga ndio. Lakini
lakini sio vita kama hizi. Tunapiganaga. Hawa watu ni wadedri zaidi kwanza Richard Norton. Huyu ni mnoma. Chukua manzi. Fasta. Na kwa tu mionyo na wanapolisi. Kamu akuepa. Cheki. Andilawa miamu akuepa. Sasa Richard Norton kuona jamani kuenda tu na kuenda na kuenda na kuenda anaenda. Akachukua kisu. Akakata lile kamba. Wakati andilawa kukaribu kufika. Kisu. Rrrr, kamba. Kata. Na wao. Tuko poa. Na wakaumeria. Sia naisi. Sasa ndira walitafuta katafuta katafuta akakosa. Kukuja hapa kasikia kijana kuna mtu anaongea na yeye. Wewe maji Christ unakula kijiko. Kai. Alam. Wewe unakula chakula na kijiko. Si umesema nikule chakula na kidogo akaficha. Mnalia nao. Mnaongea na nani? Peke yangu hivi kujipatia kasturi. Ikaruka ikahepa. Wachana na mtoto, wachana na mtoto. Mimi naongea peke yangu. Ni kapi kadogo. Lakini unaona maji Kristo umejificha yenyewe. Amen. Kizalisho mwa mjeje. Mwanamzi. Dono, lakini kuna kitu fulani ambacho basi lazima tuweze kutafuta. Andilao nashindwa kijana anaongeaje peke yake. Kume maji Kristo iliamua kuhepa. Kuhepa ikaingia kwa room ya nani? Ya Pan Chang Chin. Kai. Wa igarerora. Wa igarerora. Watu jiwe linaruka. Jiwe linaruka. Lakini maji Kristo ikamwambia nyamaza. Yaani wewe igarerari, wewe ni jiwe na unaogea. Wacha kupiga nduru, nitakusaidia. Hata nitakurudisha mikono iwe mikono, miguu ikuwe miguu. Na nikupatie nguvu zingine. Atunaweza nipatie nguvu. Za ukitisha mtu kitu yake anakupatia. Bora tu usipige nduru. Akarudishwa mikono kisha akapatiwa nguvu. Nisi hapana. Unataka kujaribu? Luka. Oka. Mole. Oka kahora. Akakuja. Hayai. Jipige kofi. Inda, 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 inda. Haya. Nipatie pesa yako yote. Pan Chang Chin. Eda, na usiangalie nyuma. Na usiwahi kumbuka nilikuitisha pesa yako. Eda. Yes, sir. Haya. Akona amepatiwa nguvu akajua sasa basi. Kina kambo usiwahi jaribu kufanya wizi na ukifanya wizi sitakusaidia. Akajua bash. Ngoa. Anguka. Sister Candy Lao. Hepole, hepole. Bas. Sasa lazima ni mnyanyue Winnie. Lazima ni mnyanyue Winnie. Kiosa, ya mwafangki. Wea kuja tuenda kwa rumi yangu. Chandele. Ni ila magic sasa. Wakafunga. Selie, uki tumeje. Haipo huu mwa. Kwa nini umejifungia kwa nyumba siku mingi na mna hiyo? Maya. Huh? Ume nikasirisha sana. Tima hoji bubule. Usijari, mama itakuwa mzuri. Na ukuwagi na pesa. Nani anaweza kutaka? Mamu. Kaya meniwacha. Lakini siniko na nguvu. Ana. Rudi. Rudi kwagu. Rudi kwagu. Ikai wai nimeona nyeje. Na ni plani sasa ni ile magic inafanya kazi. Haya. Toa guo. Toa guo. Toa nguo. Toa nguo. Nyeje. Haa, katupa. Manza kajifungia. Kai, nikuwa na hii gubu sasa hata hakuna haja kushidana na demu. Sasa ninatajirika mara moja. Siwezi kuwa na nguvu kama hii, nifikirie mambo ya demu. Nafikirie mambo ya pesa. Bas, sasa naenda bank. Besa ne moko one.
Enda. Enda wewe. Enda kumbe haifanyagi kazi pahali kama hapa. Ile Magic Christ haiwezi kufanya kazi pahali kama hapa. Pesa. Pesa mingi. Negera. Nipatie pesa yote. Nipatie pesa yote. Nipatie pesa yote. Pesa mingi. Pesa mingi. Nipatie pesa yako yote. Kupe sasa ile Magic Christ haifanyi kazi hapa. Manager Mogoroki. Kuna mwenda wazimu wako hapa. Hata we manager. Pesa na gunia. Pesa na gunia. Pesa na gunia. Ebu iteni polisi, isio kama wazimu, ni mwizi wazimu. Pesa yenyu. Pesa yote. Pesa yenyu yote. Ati pesa, unakuja hapa kuitisha pesa kwani ujui kupanya gazi kumamayo. Hii mutu. Dereva usiende. Dereva usiende. Nani asikuende? Majinga wewe, unaambia nani asikuende hapa? Walala yai, akakamatwa na akawekwa ndani vibaya zaidi huyo kijana wetu basi lauta. Wakati huo huo, Majingili waliamua kumfanya Andilao setup. Losa. Majingili waliamua kumfanya hapa basi bila shaka pale jamaa wetu Andilao setup. Losa. Andilao akaitwa akafahamishwa anaitwa na sergeant. Na akafika. Kufika sergeant ameuawa. Na ndiye huyo sasa Brasha Kapare Philip Ko pia ameuawa. Aish. Makusha. Kisha akagongwa. Na bunduki lake likawachwa hapo, likatumwa kumuongezea sergeant marasasi. Sasa wakati ambapo Andilao alikuja kujisikia, wakati Andilao anakuja kujisikia maskini wa Mungu, wana polisi wameshafika. Yeah. Ahi. Sergeant amekufa. I think muna hamuoni kama ni mimi nimewaua. Nani amewaua? Mno. Cindy akaingia. Nemukinduka. What happened? Huyo alinipigia simu. Jingo. Nani akakupigia simu kichwa? Wewe si ndio ulinipigia simu? Hapana. Jamu ito kangangana kutoroka shasha. Mwazo najua kwa innocent. Lakini wana polisi ona mwambia we ni muwaji. Cindy akamwambia don't force me. Usinilazimu hapa basi, usinilazimisha kukupiga marasasi. Lakini sasa basi mbaka wini wakua na sistaki wali kuingilia. Wakamuliza what happened. Akamwambia ni setup. Lakini all the same, Philip kwa ameuawa. Doge siya kwenye seja wajunga. Andilao wakajua hata kipere kwa gerezani, huenda Majingili wanaweza tola prani ya kumuwa. Kwa hivyo, akatuma dadake. Mula. Akaambia dadake fanya hivi, nenda kwa prison, utafute jamaa fulani, umpatie pesa mingi zaidi, na umwambie nikifika huko, aniweke ulinzi. Bas. Masi yu siya sana. Alright, wakaambua basi wajichunge. Sasa Andilao amekamata watu wengi zaidi na kuwaweka ndani. Ikwemo yule mzee ambaye aliweza kuchukua faili zake. Mabarai. Unakumbuka ukichukua faili zangu? Sasa umekuja hapa. Leo ninakukunola mambuti. Ndo. Kumbe sasa dadake asharipa kikosi cha magaidi wamwekee ulinzi Andilao. Usa mbo. Mimi huku sasa maboys wengi sana ni wangu. Ukaniweka ndani . Ulikuwa unafikiri huwezi kuja huku, si ndio? Lakini Majingili wake huyu mothe walianza kukamatwa. Watu wakachukuliwa juu juu. Cheke maneno. Olola yaye. Watu wakawe.
ujuagi mimi ni nani, sidio? Baka mwadhaa mwenyewe, akachukuliwa juu. Walala ya ye. Ndavivo Faraido, usikuwe na wasi wasi, mina itagwa Karunda Kintoshi niko huku. Mimi ndia Karunda mwenyewe. Na nikiwa huku, goja ni kwanza kuchapa hawa watu to wachapa saa ya ranch. Ukiwa huku na niko huku, manzi mambo iko poa. Jitago Kauda, dieda gawana. Mabo ni poa. Lakini kidungu hivi majengili tena wakatumwa wakamamia dadake Andilao. Kule manyumbani kwa kina Andilao majengili wakatumwa. Wana polisi wenye walitumwa walikuwa wamewacha waweke ulinzi. Wakawawa. Kisha majengili wakakuingilia sara kama hiyo. Elewania na hoja ya hawa majengili ni ile magic crusto. Dadake Andilao. Washalala, kahisi njaa. Kama kuchomua chakula kwa fridge. Na hapa kuna jingili. Kwenda kudungwa. Akawachana hiyo. Jingila kupano reverse. Lakini mbele yake. Tuliaigi, tuko wengi. Lakini sasa kumbe huyu mama anayeyofanya mkono anakuwaga ni waya ya umeme nani. Ni mama ndio. Lakini kifika basi bishaka pare upande mkono anakuwaga waya nani. Anakuwaga waya. Waya ya umeme shesha. Chaki. Muna kuta nani? Ni mama ndio. Lakini wazimu upande mkono. Chukua uswadi. Kata. Dunga. Ni mama ndio lakini ni wazimu. Ni mama ndio. Routing makagare naro hiyo. Chaki manino. Kutoa makagare kutumia uswadi. Lakini majengini walikuwaga wengi, kila sehemu ya lile maskani kuna majengili. Ini liban chang chang. Nyinyi mnafanya nini hapa? Joko pai pan chang ching. Wakaramba kisu. Yeye akaramba pipe. Kwa hivyo wasee, karibuni mkule chakula. Chakula ni mingi kwa nyumba yetu. Kula ni chakula. Ni mwaga nambali moja. Panchanching. Panchanching ya kambua fanya hivi. Kuja hapa ukis. Ukikis hapa basi bila shaka pale hii magic crystal utapata nguvu. Lakini sasa mwenye anaitwa akaona jiwe na hili jiwe linatoa ulimi. Kuona linatoa ulimi. Gaye mawe inatoa ulimi. Heri kukufa. Akazirai kai. Ndiye sasa ati alikuwa naitua nguvu achape majangili. For the first time wameiona. Lakini sasa ile magic crystal ilificha kijana. Kijana akaambua asionge. As long as hapa basi haongei. Hapa basi bila shaka pale hataonekana. Kwa hivyo kijana akajificha. Cheki. Kijana akajificha. Asanta sana maridadi. Ndiye huyo kijana haonekani. Ako hapo lakini hawamuoni. Ajabu ni kuwa hapa basi hawamuoni na ako hapo. Dimbo ni hongo dega lo sanji. Dindo kude gindo wa de sango. Dane ni mu jo chu sewa. Yeme wako dimbo hong yoka. Ya chole kude jo gindo wa. Nijitu ya ile magic crystal. Huku inaambia kijana asionge. Lakini upande mwingine na mama. Anawaonyesha moto. Yule mama sasa. Lakini punde shi punde. Makosa. Richard Norton. Say hello. Hemle hemo sailo le. You set my brother up. Mama kambua ndio. Mimi ndiye nilise. Tuende hiyo kazi hatutaki. Mama kambua ni sisi tuliseta brothako. Lakini mimi wanawake spiganagi na wao. Sijawahi tandikwa na mwanamke. Ay!
ya omunye deru Ken? Inaonekana wewe ni mnoma. Mama akamwambia mimi sio mnoma, mimi ni hatari kubwa na hata wewe nitakudedisha. Chunga mama. Huyu ni Richard Norton. Chunga sana mama. Maskini. Ako, watch. Mimi hakuna mwanamke. Eh? Sijawahi kandikwa na mwanamke. Achana na makagari. Jokopai akaamuka. Jokopai Pan Chang Chin akaamuka. Kuamuka akaambua nyamaza ile majangili wasiwaone. Lakini sasa kumbe hapa kuna nyenje. Jokopai kuona nyenje akapiga nduru. Kupiga nduru wakaonekana. Oi. Lakini sasa kijana alimchukua mbio mbio. Akampeleka mpaka pale mapo maji Kristo lipo. Akamdungisha. Sasa akapewa extra ordinary manyaba. Sasa anakugonga unasimamia sono. Nguvu mpaka zinatokea kwa maniuru. Akikugonga unasimamia sono rua. Rrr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 
wa choco pie. Ni olimo. Chini. Kijana na sasa ndio huyo. Mwanamke. Kuja. Mama anamwambia mimi ni mwanamke ndio, lakini sio mwanamke ovyo ovyo. Pamoja. Richard Norton amekasirika sasa. Unasikia? Wanawake na gongaga baya bovu. Hakuna mwanamke ambaye anaweza fikia kiwango cha vitagu. Ehe, na huyu utasemaje? Haya. Nani huyu? Cynthia Rothrock. Cynthia Rothrock akamwambia Richard Norton, wacha hivi unasema ati wanawake, wewe ni kapii na nakugonga baka ukue kapii. Eh? Wewe ni kapii na nakuoga ukae kama kapii. Twende sasa. Cynthia Rothrock. Na Richard Norton sasa. Lakini Richard Norton amevalia chuma kwa mikono, cheki. Kumbe ni chuma umeweka kwa mkono. Cindy akachukua uswadi. Tuende shosha. Cynthia akachukua uswadi. Wae. Oka. Tuende. Ala. Na yeye. Kuja. Gibandi. Tiger Close. Kitanzi sasa baina ya Cynthia Rothrock na Richard Norton. Walalalalalala. Ai, Cynthia Rothrock na Richard Norton. Cheki. Wote wawili ni wadedri. Mama, asante sana mama. Dadake Andilao amesha kuingilia vile vile. Richard Norton, leo hii ni kubaya, lakini mchunge kuwapata moja moja. Okay. Cynthia na mama, asante sana Richard. Kumeharibika. Lakini kumbe wamefaulu kukamata kijana. Lakini ile maji Kristo ikaanza kuwamaliza nguvu. Nona? Ikaanza kuwamaliza nguvu. Ile maji Kristo. Richard Norton aka notice. Akaifunika. Cheki. Owe, tuwamalizie. Ng'ombe. Tua nguo ifunike. Kufunikwa ikaisha nguvu. Maji Kristo. Mama na Cindy akagongwa diseni kama hiyo. Tafanya namna gani wakuwa kijana? Too late. Majangili ndani ya dinga.
kisha wakatambaruka. Ah, makosa. Walter andilao apate habari. Yikapa mbe, chokto, yikuwa mbe siga. Alimwambia Alan huyo mtoto akiumia kidogo hivi. Wewe ndiye nitalaumu. Wewe ni nitalaumu. Ende. Lakini kama hakuna namna tunaweza kuchomoa, serikali haiwezi kukuchomoa mwanzo, wewe ni suspect. Wewe ni mshukiwa mkubwa wa kumuua sergeant. Kwa hivyo hauwezi ukawachiliwa. Kumbe kuna kuwaga na kamwana polisi kamsariti. Na ndiko kalitumiwa na akina Richard Norton kumset up Andy Lau haka sasa. Uruona? Kikafahamishwa kangangane venye ambavyo Andy Lau atauawa. Ajabu ni kuwa hawa na wao walijaribu kutumia ile magic Christ ndua. Wajaribu kuikata haikatiki. Wakakosa otherwise. Na wanajua kijana akiwa nayo ilikuwa inafanya job. Kwa hivyo sasa ikabaki chenye tu ambacho wanaweza wakafanya. Sasa this time round hapa basi bure shaka pale ni kuirudishia kijana ile magic Kristo. Iregeshewe kijana, waone kama kijana ataweza hapa basi bure shaka pale kuiamsha. Mwanzo imekataa kufanya job. Chao. Mimi sitaongea nayo. Ange. Wanga ito ya ndega. Itakupatia chenye unataka. Oh, oh, hmm. 知道这个翡翠的能力来源, 这就是人类历史上最大的发现。 Haya, amerete wanasayansi kila watu wa kila tabaka lakini imekataa kufanya job. Come on, ongea nayo. Siwezi ongea na abaka unipatia chenye nataka. Ok, unataka nini? Nataka unipatia kidole yako hii ni ume. Ok, sawa. Bora usiniulize, wacha ni ume baka nitosheke. Sawa, uma. Sawa, ni ume. Ni ume kabisa. Nyiii, yake nogo we. Heee. Kwani unauma mpaka unataka kukata? Haya, umeuma sasa yogereshe. Si umekata nioge ni ume mpaka ikatike. Wacha ujiga. Richard Norton amejam. Mwazo kijana amekata basi presa kapare kuibongesha. Hata wakati basi walichomoka wakajificha hapo waone venye itafanya kazi. Lakini Magic Kristo likataa kufanya kazi. Kisa na maana inaona hapa basi majangili wake hapa basi bure shaka pale Richard Norton. Unaona? Inaona majangili wake Richard Norton wako ara zenyewe hizi. Kipiki nikataa hapa basi kubonga ama kufanya venye ambavyo Richard Norton anataka. Nao Magic Kristo mekataa kubonga mbele hapa basi inawafeel. Inawahisi majangili wake Richard Norton na raisi. Lakini kumbe naye Alan alichora plan ya kumchomoa gerezani. Alan sasa alichora plan ya kumchomoa gerezani jamaa wetu hapa basi Andy Lau. Mwanzo wa kisheria hawezi akamchomoa. Akamdunga shindano. Washalala. Kumdunga shindano ni kufanya basi azirai. Sasa fasta fasta kama ilivyo sheria basi ni kuchomoro wa gerezani speed speed. Hasa rashaka rashaka basi para speed speed na kupere kwa wapi? Na kupere kwa hospitalini. Ala, alipere kwa hospitalini. Lakini hii ni plani yake Alan ya kumchomoa huyu jamaa wetu Andy Lau gerezani. Ili wakakabidhiana na kikosi cha kimajangili. Sasa wale majangili ambao alisababisha wachapwe walikuwa hapa hospitalini juu walipigwa sana na mawe. Watu kamujejuoye majangili oye. Hao ulifanya tutadikwa wewe. Wanadhani jama wetu ni mgonjwa. We, mimi siyo mgonjwa. Gai! Mimi siyo mgonjwa ngobei. Anga? Mimi ni kopoa.
Unasikia? Hii mkono imevujika, okay. Aje vujike kabisa. Hii ni ugonjwa wa aina gani? Andilao. Hii plan yote iliweza kuchorwa na Alan. Kwa hivyo Alan alikuingilia hapa basi bila shaka pale mbio mbio kuja kumchukua jamaa wetu Andilao ili wajue vinyambavyo wataweza kuokoa hapa basi bila shaka paro kipenda nani? Vinyambavyo wataweza kuokoa kijana. Fashta. Asanta sana. Maridari. Kwa hivyo waliweza kuungana hapa basi jamaa wetu Andilao. Alan. Juko pae Pan Chang Ching. Cynthia Rothrock. Wakaungana wote pamoja sasa waende wakaokoe kijana wa Shasha. Hakuwachwa nyuma sistake Andilao. Alright. Ni nyakati ni za usiku usiku. Wakadunda. Majengili. Wakaanzwa. Juko paya amekuja lakini woi. Heri tu kukaa. Andilao. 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 Cynthia Rothrock Shasha. Tunataka kijana. Ata tunataka K. We want the small boy. What wakua razonyo wezi Cynthia. Joko Pai. Alan. Lufomfana. Na Andilao. Wakagawanya watatu kwa wawili. Ajabu ni kuwa Cynthia akabakia na Joko Pai. Usijali. Usijali wewe. Oi. Cynthia amewachiwa kibarua. Majingiri walianzwa na Andilao. Cheki. Kwanza huyu ameteremshwa mbaya mbovu. Wase tuendelee. Alan na dadake Andilao. What are you going to come on with? Huenda hawa watu wakakuja kuokoa kijana, kwa hivyo mkae chonjo. Majengine wakafahamishwa. Lakini sasa nao maji Kristo ni wakati nakuja kuamka sasa. Ikaambia kijana kaa chonjo, kuna watu wanakuja kukuokoa. Kuna watu wamekuja kukuokoa, kaa standby. Kwa nini huko unaongea na mimi? Ikamwambia ni kwa maana basi majangili walikuwa gamtao. Cynthia na Joko Pai. Cheki Joko Pai. Usikuwe na wasiwasi Cynthia. Hawa ni nagoga baya bovu. Oika isaidia. Cynthia. Kawanza. Dugata. Dugata. Choko paya akaangukia moja. We fanya hivi kabla tujapigana. We kabla tujapigana ufanya hivi. Ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Okay, nifanye hivi, nifanye hivi. Uyu akajigoga tangu inda. Mobe wewe, nina kudangaji. Hore tiaru meguku, nimechapa wanaume baya sana huku. Sasa Joko Pai na danganyana ati amechapa wanaume na ni upuza. Wakati huo huo Richard Norton akawaona kisha Andilao Foster pande wa ndani kuwafungulia. Mtatupatia mtu hii, mtatupatia pinpin, mtatupa pinpin yenye majengiri. Wakazingiliwa. Majengiri wengi. Andilao kabidhiana na wachache. Wow. Alan upande mwingine. Wewe Andilao ni waya nani? Alan na yeye ni mdedri. Komba kona bunduki. Tukatapila tungeni. Andilao Alana Santa. Mama sistake Andilao
Like sister, like brother. Like sister, like brother. Tumukute, anawagonga nyuma kwa nyuma. Tumukute, anawagonga nyuma. Unaona amevalia kama wao. Tumukute. Oh, wewe unatupiga nyuma. Hapana, ni kujikuna. Tukujikuna. Wewe unamjua hapana. Oh! Akatoka na Sindia. Oh, kamare. Malizia. Chukua. Osa. Sindia. Rothrock. Why? Bana machizo. Tunataka mtoto. Ha? Sindia alikuja akapatana na masenali. Wewe na wewe unaitagwa nani? Mimi naitagwa mchungaji. Ati mchungaji, ako wapi mtumishi? Kama wewe ni mchungaji, ako wapi mtumishi? Mimi ni mchungaji. Unasikia la mchungaji? Mchungaji kitu gani? Mchungaji. Unaonaje mimi ni mchungaji? Oi, mchungaji, okay, sawa. Wacha tuone mchungaji wako. Oi, guy, yako wapi mtumishi? Mtumishi kuja, oi. Mchungaji Karash. Cynthia. Territory ni zake Richard Norton. Nani kwanza ridunda? Andy Lau. Andy. Andy. You come to the little scene. How come so kwa kwangu disaini kama iyo? Come here. Andy na waka muambia staki brrrr staki panganga. We. Nataka pin pin. Nataka pin pin hey. Mchiku ya faru na muona. Hayae! Andy lao watakagi mchezo. Andy lao. Na Richard Norton. Wakatambe shasha. Chunge sana Andy Lau. Ah, Richard Norton ni umeme. Andy Lau. Andy Lau. Ah, Santa, Cynthia kakuingiria kava kumeria. Kahepa. Chukua yao nilete. Ah, kufika ameumeria. Amehepa. Kwenye alojo, Andy. Amehepa, okay, tuwe na tukachukua pin pin. Faster, faster. Sasa hapa basi Magic Christ uliambia kijana, nataka unichukue, unipeleke pahari ambapo basi mimi nilichomoka. Mimi nimechomoka hapa basi bila shaka pahari upande wa Igiriki, na huko ndiko nataka unipeleke. Usiambie mtu yoyote, usiambie hata watu wenyu, lakini mimi nitakusaidia through magic, nitaweza kutafutia tikiti ya ndege, passport na kila kitu, uweze kunirudisha pale ambapo basi mimi nimetoka. Mwanzo kulo pande wa Igiriki ndiko tu hapa basi nitaweza kusaidika, hapo ndipo kazi yangu ilipo. Magic Christo ikaomba kijana irudishe kulo pande wa Igiriki na wa Igiriki yani upande wa Greece, na isiambie mtu yoyote. Mami, careful. Mami. Lakini wakati kijana alichukuliwa hapa basi bila shaka pale akasikia kuzuba. Na juu hii bidhaa inataka kusaidiwa na kijana hapa basi ikakwama kwa tumbo yake. Okay, tumpeleke kwa hospitali. Tuone venye alivyo. Lakini Cynthia kadai hapana, tumpeleke kwenye kituo cha wanapisi. Kumbe wakati aliletwa kwa wanapisi, Magic Christo ilikwamia kwa tumbo. Pengine sasa achinjwe itolewe. Aish. Kwa nini imekwamia kwa tumbo? Kwa maana inataka kijana aipeleke upande wa Igiriki. Yeah. Mamake kijana ndiye analia huko akishindwa atafanya namna gani? Ala. Tale mhoto ni sanga mhoja. Imechomoa gru. Gru ingine ambao hata haieleweki imechomoka wapi, lakini imekwamisha kijana. Yeah. Imekwamisha kijana kabisa. Mm. Yani imekwamilia kwa kijana kabisa kabisa. Tue kinga. Andy Lau. Tue mbo kapsika. Yes sir. Alright. Sawa basi.
na ikawa ndivyo hivyo. Wakati kijanari watu wa sare kama hiyo wale wanapisi wakazubaishwa through magic, kijana akachomoka. Cheki, kijana alichomoka kivyake. Sasa ndio huyo, hadi kwa uwanja wa ndege. Just imagine, hadi kwa uwanja wa ndege. Cheki mama, kore nataka tikiti ya ndege. Akijaribu kusema ati ako wapi mamako, ako wapi mamako, maji kinaingia kwa mama, kuingia kwa mama, deseni kama hiyo. Ni wewe unataka kwenda? Okay, wewe ni mtu mzima, naona kama ni mtu mzima. Passport akapewa, tikiti ya ndege ndio huyo. Huyo hata anaweka muhuri. Wewe ni nani mfupi hivyo? Magic magic huyu anafaa kwenda muhuri visa. Oka kijana ndani ya ndege huyo hadi upande wa Igiriki. Hebu cheki venye wewe ni mtu mkubwa, umekaa hapo. Mtu mkubwa uko na devu mingi. Na umewachwa hapo, kijana ni mtoto amepanda ndege ameenda Uigiriki. Oye wewe. Sijali, siku moja tu utapanda wili baru. Haya, hai suru, kumbe msariti alijulikana. Wewe ndiye msariti. Nimekuchunguza sana. Wewe ndiye ulimset up andila. Wekiliwa dondi mpaka inakwama. Aliwekiliwa dondi dead sana hapa basi na Alana. Alright. Wakati huo huo shasha, kijana amefika upande wa Athens Ugiriki. Amefika upande wa Athens Ugiriki shasha. Grisha akina Cynthia wakapata habari na wakafuata kijana. Mwanzo walipata habari kuna kijana aliweza kupanda ndege basi na akaelekea upande wa Ugiriki, wako Ugiriki. Punda sipunda wakuu Igiriki wakapata habari kwamba na kuiti kuna kijana amepanda nini? Achabihine ya! Amepanda meli. Wewe unajua hiyo maji Kristo? Ndio! Jukupaya anasema ya aliguzwa mapua hivi akawa na nguvu akapiga wanaume kama siri. Lakini Alan wakapata habari kijana anaelekea kwa islander fulani. Hello. Yes, I'm Cindy Morgan. Okay, thanks. 一个钟头前，有个细路仔买咗只船去一个小岛度。Sasa mwenye meli yenye kijana alichukua nayo ametengenezwa makaratasi ikawa pesa. Gigi ni kama kununua meli ingine. Gigi jamaa anaenjoy zaidi mwenye lile meli shasha. Anaenjoy zaidi mwenye lile boti ukipenda. Lakini kidogo hivi majengine wakakuangalia. Majengine tena ndio hao marikuja wakamteka nyara kijana mwenye mine katambara hizo. Lakini bahati ni kwa mara kuwa eti wana kuingilia sasa bampa tu bambo kipenda manzo wetu Cynthia Arathraka. Jukupai wetu Pan Chang China. Harika tharikibishi jamaa wetu Andy Lau. Bila kumusahao ako Aria. Apa basi Alana. Apa ni upande wa Ugiriki. Apa ni upande wa Athens. Greece ukipenda. Sasa hii maji Kristo inajitafutia nafasi peleko pare mapo inafaa kupelekwa. Hii maji Kristo sasa ndio inasema pare mapo inafaa kupelekwa. Ile maji Kristo inasema pare mapo inafaa kupelekwa. Mbio mbio kijana hapa basi anafuata direction. Mwanzo ilikuja kumuingiza sehemu zingine kama hizi. Cheki domiulia turadhiko. Yuliza tunaenda wapi? Tufugua njia. Wanaonyeshwa njia. Mwanzo hii maji Kristo inataka kupelekwa pale ambapo inafaa kupelekwa. Cheki, njia zikaanza kufunguka. Ai, njia zikaanza kufunguka stara kama hiyo. Ai, shalala. Richard Norton uko amekamata kijana stara kama hiyo, kateremka stara kama hiyo. Majengine wakafuata. Na wakina Cindy wakawa na wakati wanadunda. Akina Cynthia kwanza Andy Lau. Fuata kijana stara kama hiyo. Maradadi. Fuata pin. Jama wetu Andy Lau. Ai, na uchunge.
akawakosa. Punda si punda jengi, wewe unakuja kupata mimi pale kama hapa hapa ni hatari tu mnaisi. Ijolo wameteremka hapa. Wacha gai chokopaya aone hapa. Ijolo mimi pale kama hapa pengine mimi siwezi ruka pale kama hapa. Wewe tafadhali nawaambia mimi ondoka. Kwa bua ondoka kumbe aliteremka na kichwa. Ah wafuata huyo asianguke vibaya. Sinja kafuata. Jamaa wetu naye Andrea wakakuja kwa mgongo na kichwa. Hapa basi na jamaa wewe na ara kijana. Katarabuka chokopae. Na Sinja anakuja na miguu chokopae mateke ya Sinja bila kutaka. Tikwenda. Chukua mateke. Wakiona Sinja wakatarabuka pande wa chini. Hoi. Na amevaa kikufia. Bas. Alan, wewe kaa upande wa juu. Huenda basi ukahitaji usaidizi wako ukiwa upande wa juu. Sawa? Sawa sawa. Alafu sasa. Alafu tuende. Si alafu tutakuwa tumeenda tu. Alafu tukienda. Ai. Maswali mingi. Kwani wewe ni polisi? I say. Hapa kuna alama tatu. Siko na maana gani? Mshale. Ehe, malaini. Fula. Na skeleton. Jukupaya unaona kama ni nini? Jukupaya. Ah, mimi najua. Hii ni kumaanisha usipite hapo hiyo skeleton. Hii ni kumaanisha hapa kuna laini ya reli. No. Na hii ni kumaanisha hapa kunaweza toka sausage. Kidogo kufugwe. Shana na mkuki. Wah! Jukupai angedungwa na mkuki moja kubwa zaidi. Waaay. Kigigigigi. Eneo thegi ado nyada. Bwana asifiwe. Yote gepita kwa tubo yangu Jukupai anaguza guza. Kama si Andilao angedungwa basi na ile bidhaa. Sasa Andilao akamwambia tokeni. Wacha tuone hapa basi hii nayo ni ya nini. Hizi malaini laini. Tube ni za ni magnet. Na Jukupai ako na kofia ya chuma. Oi ninaitwa Kavruta. Inda. Ni magnet. Na kofia yake ni ya chuma. Waka mshipi. Zikaacha hapa. Okay, sijavaa dawa ya. Mshipi imeheda. Sasa wakashindo ingine nao ni ya nini. Akagonga. Kugonga. Kumbe na kufungua sasa gate. Ni ya kuwafungulia waende paru wanataka. Ehe, asanta sana. Maridadi pose kibisha. Tama hansin. Sasa tutapita na mna gani? Wamiona kwa ichi kichimba basi there is death. Kamo kupita katikati, cheki. Andilao. Chunga sana. Ehe. Chunga. Kidogo! Mishale! Kanyanga pari pabaya! Mishale karibu kumalizia kijana wetu! Wae! Kuambia piteni katikati ama kwa hizo bidhaa za white. Jukupai inda. Lelelele inda. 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 Alright. Kidaga! Mundu muku. Badala wandoki anapita upande wa chini. Jukupai ni Jukupai tu. Bash. Warukuja wakapenya hadi wakaingia upande wa ndani chasha. Warupenya hadi wakaingia upande wa ndani chazama. Ai, wakishindo ni bidhaa ya aina gani hii kwa ara zenye wezi? Ala. Lakini punde si punde, mataa zikawaka. Na hapa ndipo warukuja kugundua sasa hapa basi bila shaka pale. Hii Magic Christo yenyewe ndio nini sasa? Hapa ndipo warukuja kugundua Magic Christo yenyewe ndicho nini? Guka. Wewe toka na wewe guka mugani. Unaona unasema ni guka na ni kama amedidi. Ala! Walisikia masikio jing. Kwa masikio zao sasa. Wakahisi jing design kama hiyo. Lakini kumbe sasa ile
ile mchongo anasema ni guka, kumbe ni alien. Hii ni alien ambayo ilikuwa imechoma kwa upande wa Venus, sehemu kuru upande wa juu sasa. Na hii alien ilikuja hapa basi ikaanguka. Kuanguka moyo wake ukatoka, moyo wake hapa basi bila shaka pale ni ile Magic Crystal. Wakati ilianguka ikachukuliwa. Sasa imekaa hapa muda wa miaka mingi zaidi. Watu wengine wanaita basi ati ni Mungu, wengine wanaiabudu, wengine wafanya nini, lakini ukweli ni kuwa basi yenyewe ni alien. Hii sasa, hii ni alien. Na inahitaji ile Magic Crystal iwekwe hapa ndani, iugurumishe. Mwanzo ndiye kama hapa basi bila shaka pale moyo wake ama uhai wake, zaidi ukipenda ni kama uhai wake, ndiyo kama ya kugurumisha. Yani ile Magic Crystal ndiyo itagurumisha hapa basi bila shaka pale engine ya hii alien, ili alien iweze kurudi kwao. Sikiza, hii ni alien na inahitaji Magic Crystal iweko kwa kale kashimo ili irudi kwao. Kwa hivyo hii Magic Crystal ni kifaa ambacho kimechomoka sehemu zingine, sio kifaa cha kawaida. Ala! Lakini Rachanoto ni kusikia hivyo, akadai ataweza kuitumia. Punde si punde, bash! Kitanzi kachomoka baina ya kina Rachanoto na kijana. Huku kijana wetu basi bila shaka pale Pinpin anataka kupeleka ile Magic Crystal pale ambapo inafaa kuwekwa. Washalala. Chukua pisto. Wapi? Don't move. Richard Norton walihandwa, chekijoko pae walihandwa na bunduki na Richard Norton. Lakini hapa kuna ile bidhaa ya magnet. Sasa kina Cindy wakaona ili iwe a fair fight, waguze ile kitu ya magnet, masilaha zote zichukuliwe ikiwemo hili bunduki lake hapa basi bila shaka para Richard Norton. And raw magnet santa bila zote masira zote zikaenda ba cheki chokopaya na kuvuruta anaenda kuaguka yeye mwenyewe. Chokopai acha na chokopai, chokopai ameona taabu huko pado igiriki. Cindy na yeye na Richard Norton, Cindy na Richard Norton, mimi ni waya ya umeme ni kuaga shtima na chekage na mtu Igo na bado juwaitwa Cynthia, Cynthia Rothrock. Why? Kabidiana na Richard Norton tena. Lakini uchunge, chunga. Aya. Wa makusha. Richard Norton sasa mguu wake Cindy umeshakamatwa tayari. Mguu wa Cindy umekamatwa. Wewe kama ni kitanzi kidedri zaidi sasa. Hapa nani? Hapa nakuambia manzi ni kitanzi. Aya. Tiger Cruise. Steli niko na mingi, hata naweza nikatumua mantis. Nikatumua mantis fist. Mantis, mantis, Richard Norton alikuja kuwekelewa kidole chake hapa basi bila shaka pale mantis fist style. Inda gigigigigi mantis fist ni kwa irai. Tuende sasa. Why? Richard Norton na Cynthia Rothrock. Andilao na moja kati wale magaidi.
kumaliza. Kuja kumsaidia sasa Cynthia Rothrock andilao. Asanta. Richard Norton sasa nakabidhiano na yeye na wote wawili. Andilao na Cynthia Rothrock. Andilao na Cynthia Rothrock. Andilao na Cynthia Rothrock. Bila kusahau naro picha yetu hapa basi maji Kristo hapa beshine kwenye kipindi cha lala salama. Chokene. Richard Norton anuambia hii bidhaa iko coated na antimagnetico potassium. Hii ni kumaanisha hii kitu haiwezi basi bila shaka pale kavurutwa na nini na magnet yoyote ile. Na hivi ndivyo atawakatakata gumotini yoguo mudhire. Hivyo ndivyo atawakatakata ni wamalize. Twende chacha. Richard Norton na kona silaha. Wao hawana. Sasa ni kitanzi. Mwanzo wao ni wawili lakini yeye ako na masilaha. Richard Norton ako na masilaha. Wa! Maskini Andilao. Woi. Andilao. Kitu akigigimurusho ni momo tu. Eko. Anakuja kumtafuta chacha. Manino Andilao. Andilao Dangama. Andilao Dangamanya. Andilao shasha. Andilao Dangamanya. Richard Norton. Richard Norton. Why? Sasa Cynthia walichola plan. Hizi silaha hizi lazima tuzichukue. Maskini. Ayayayaya Andilao. Woi. Andilao. Maskini wa Mungu. Andilao. Maskini. Woi. Lakini na yeye sasa Andilao aliamua kukamata moja. Hii moja nikishika siwachilii. Nikikamata moja sitawachilia. Wata moja. Wendundi maridari. Siraha moja kando. Asanta sana. Sasa kona moja. Akaona kijana kama kumkimbiria. Kijana maskini jaribu kuwepa rakini wapi. Ai. Hama wamionu wawona Richard Norton mbaya mbovu. Na huku Richard Norton kijana akaingia basi bila shaka pale. Kwa nini? Kwa zile mitego. Na Richard Norton kwa basi bila shaka pale kwa na ule jengile wake. Richard Norton wako hapa na ule jengile. Kijana kupita. Chunga. Safety zikaondolewa. Chunga kijana. Aya! Nyuma kukajifunga. Bash. Wakaamua kuendea kijana. Richard Norton. Kijana naambua pita katikati yao. Pita katikati yao. Ok sawa. Santa. Maradadi. Pozi. Kwanda wewe. Pita kwa mutego. Yani kwa mutaro. Kijana wetu kwenda ukamato. Akakamata suruali. Kamata suruali. Kijana akawacha suruali. Cheki.
Hehehehe.